William Ruto amekuwa mwingi nyumbani kwangu leo. Akaanza kunitetea, anajifanya yeye ni wakili yangu. Akasema Kalonzo amedanganywa na Raila. Kalonzo amedanganywa. Jana aliongea kwa hasira sana upande wa Kapsabet. Karibu anafanya incitement. Akemwambia rais ambaye ni boss wake Uhuru Kenyatta, anamwambia leave me alone. Mimi nataka nimwambie Ruto, please leave Kalonzo alone. Leave Kalonzo alone. Yaani tafuta kura zako bila kutumia Kalonzo. Kalonzo ni kamtu kamoja tu. What we want ni watu wa Kenya wafaidi kutokana na uongozi watakayekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.